ya dunia. Hatutakubali na 2027 tutawapeleka nyumbani. Kwa hivyo ujumbe wetu kama vijana, tunaumwa sana na inatukera na tunasema kwamba Ruto must. Na hapa Taita Taveta tunasema ya kwamba Shake must, Haika must, Ile must, kwa sababu wamengoja mpaka damu ya vijana imemwagika ndipo ambapo wanakuja kujifanya ya kwamba wana regret. Sisi hatutakubali waregeshe Ruto milioni zake mbili na waturegeshe vijana wetu hai. Aya comrades power, vijana power. Aya sisi kama vijana kutoka county ya Taita Taveta tumejumuika hapa ili tuweze kusema send off to our fellow brothers and sisters wale ambao waliweza kupoteza maisha yao katika hii safari. Vile vile tunawaombea pia wale wenye wako hospitalini, Mungu aweze kuwaponya ili tuweze kujumuika nao siku ya Jumanne. Kwa hivyo kwa wale wabunge ambao walipiga yes, wabunge hawa sisi tunawaambia mkubwa wenu ama tajiri wako ni mwananchi, si serikali ama rais wa nchi ya Kenya. Na ndio maana umeona wananchi katika maeneo bunge ambao wabunge walivote yes wamekuwa wakipata salamu kutoka kote kote kwa GenZ na wananchi wote wa nchi ya Kenya. Kwa hivyo tunawaambia nyinyi wabunge, serikali itawaruka na mtabaki na sisi. Na sisi kama vijana tunalia, GenZ tunalia, tumepoteza wenzetu. Tumepoteza wenzetu. Hatukutamani tuweze kujumuika ili tufanya candle lighting, lakini sasa hivi tunafanya candle lighting. Kwa hivyo wabunge tafadhalini tunawaambia hizi candle tunawasha ni kwa sababu ya makosa yenye mlifanya, na hiyo makosa sisi kama vijana tuta make sure haitarudiwa tena ndani ya nchi yetu ya Kenya. Santeni. Vijana power. Power. Vijana power. Power. Shake must. Bwire must. Aika must. Go. Yangu ndo hayo. Tuna. Aya sawa basi. Mali imefika. Nataka kila mtu atoe simu yake, awashe light.